wataalamu na ikiwa najua anna hadha al-amra, kwamba jambo sharuli ni shari kwangu mimi, fi dini wa maashi, katika dini yangu na maisha yangu, wa akibata amri na mwisho wa jambo langu, au kala ajil amri wa ajilihi, jambo langu la sasa hivi na baadaye, fasirifuhu anni, lipondoshe hili jambo na mimi, kama na huyo mke mpondoshe na mimi, niepushe naye, wasirifu ni anu na mimi mwenye nipondoe naye, nisimtake, nisimpende, nisimuone kitu. Wakudur lilkhair, niwezeshe mimi kwenye ile kheri, haithu kana popote ilipo. Kama huyo saadia yuko doda yuko wapi, nimpate huyo saadia. Thuma radhi ni bihi, kesha niridhishe nalo. Wa usama hajatahu, kesha atajiwa haja yake kiwa ni huyo, nini Rabia, sijui ni Mwantumu, Mwanziza, wataja sasa. Ni pesa, wataja sasa. Twaelewana lakini. Babu istihbabi dhahab, huu ni mlango wa kusuniwa kwenda, ila liidi kuyendea idi, wa iadatil marib, na kumwamkia mgonjwa, walhaji na kwenda hija, walghazwi na kwenda vitani, waljazazati na kwenda kuzika jeneza, wanahawiha na mfano wake, wende mintuariki ni kwa njia fulani, warujui min akhar, na urudi mintuariki ni akhar, na njia nyingine, ni suna, alijuma wazunguka, wakatuenda, wapata hatua nyingi, umeelewa? Yote litakithiri mawadhi ili ibada, ili ukithirishe sehemu za ibada, zile hatua zako zikiwa nyingi, faida nyingi, thawabu ni nyingi, kufutiwa madhambi ni kwingi. Tumeelewa na walimu? Anjabi yallahu anhu kana. Kana nabi sallallahu alayhi wa sallam, idha kana yaumu id, alikuwa mtume ikiwa ni siku ya idi, khalafatwarika, anatafautisha njia. Khalafatwarika, anatafautisha njia. Kaulu khalafatwarika, yani dhahaba fitwarik, anakwenda katika njia fulani, waraja fitwarikin akhar, na anarejea katika njia nyingine. Wani bin Umar Allahu anuhuma sallama kala, kana anna Rasulullah sallam kana yaharuju, kwa mtume akitoka, mintwariki shajara, kutoka njia ya shajara, ni masjid ibn Khulaifa yuko, melewa, waduhulu mintwariki al-muarras, anaingia njia ingine yaitwa njia ya nini, al-muarras. Wa idha dakhala Maka, na akiingia Maka, dakhala minathaniyati al-ulya, anaingia lango la juu, sawa, wa yaharuju minathaniyati sufla, na anatoka kupitia lango la chini katika safari zake. Babu istihbabi takdimi al-yamin, huu ni mlango wa kusuniwa kutanguliza kuume, kutanguliza kuume, fi kulli ma huwa mimbabi takrim, katika kila jambo ambalo hilo, mimbabi takrim, ni katika mlango wa kutukuza, takrim kutukuza. Kalulu'i, kama kutia udhu, anza mkono wa kuume, walghusli josho, anza upande wa kuume, watayamumi na kutayamamu, sawa, walubsi thawbi na kuvaa nguo, wanali na kiato, walkhufi na kuvaa hofu, wasarawi na kuvaa madingirizi ya askina suruali. Waduhuli almasjid, kuingia msikitini wasiwaki, waliktihal na kutia wanja, watakilimi na alfari na kukata kucha, wakasi sharib na kukata miomo, wanatfil ibiti na kunyifua, kunyofua nywele za kwapa. Walkirasi na kunyoa kichwa, wasalami mina swala, na kutoa salamu ukiwa kutoa kwenye swala. Wala akili na kula, washurbi na kunywa, walmuda muswafaha, na kupeana mikono, kupeana mikono, wastilami la hajari al-aswad, na kuligusa hajari al-aswad kule Makkatul Mukarrama. Walkhuruji min al-khala, na kutoka chooni pia. Walakhadhi na kuchukua, waliitwa na kutoa, wa ghairi dhalika, na soko hayo, mima huwa fi manahu, katika kila ambacho kiko katika maana ya takrim, maana ya takrim, sawa. Pia wastahabu takdimu al-yasar, na kuna sunniwa kutanguliza mkono wa kushoto au upande wa kushoto, fi dhiddi dhalika, katika kinyume cha hayo, sawa. Kali imtihat, kama kufinya kamasi, wafinya kamasi, finya upande huu wa huku. Huku, sio huku kulia. Sawa. Wadukhuli lkhala, na kuingia chooni. Walkhuruji minal... Nimeruka? Ni sawa? Na kuingia chooni. Walkhuruji minal masi, na kutoka msikitini. Wakhali ilkhufi, na kuvua viatu, wanali, nandala, wasarawili, na surale.
wathaubi na nguo walistinjana kustanji. Wafili mustakdharati na kutenda kila lenye kufanywa uchafu, lenye kuonekana uchafu. Wa ashbahi dhalika na mfano wa hayo. Kala Allahu Ta'ala, fa ama man utiya kitabahu biyamini, na ama wale ambao atapewa kitabu chake kwa mkono wa kuume, fayakul, atasema, ha umukra uu, njoni, someni kitabia kitabu, someni kitabu changu hiki kilivyo kizuri, kwa furaha, kwa sababu kapewa kwa mkono wa kuume. Wakala Ta'ala, fa ashabu al-maimana, watu wa kuumeni, ma ashabu al-maimana, nini watu wa kuume? Wa ashabu al-mashama, na watu wa kushoto, ma ashabu al-mashama, ni wapi watu wa kushoto? Mungu atunusuru. Anaisha Allahu anha qalat, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yujibuhu tayamunu, kukimfurahisha yeye kuanza kuumeni, fi shanihi kullihi, katika mambo yake yote, fi tuhurihi wa tarajulihi wa tanaulihi, kuumeni kuni katika tohara yake, kujitana kwake, wa tanaulihi, na kuvaa kwake viatu, kote akianza kuumeni kulia. Wa anha kalati, kanati, sawa. Amenikaje? Ya wa ubau. Yadu Rasulillah. Yadu Rasuli, ulikuwa mkono mtu wa Mwenyezi Mungu aliyumna anaotumia ni wa kushoto. Lituhurihi wa tuamihi, kwa tohara yake na chakula chake. Wakana tiliyusura, na ulikuwa wa kushoto. Likhalaihi, kwa chooni. Wamakana. Wamakana, na chote kilichokuwa min adha kinatokana nini? Na uchafu. Wani ummi Atiya radiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu kala, sawa, kala lahuna, alisema kuambia hao wanawake, fi ghusli binatihi, katika kumosha mtoto wake Zainab alipokufa radiyallahu anha, akamwambia ibidaa, sawa, bima yaminiha, anzeni kuumeni kwake, mwilini kwake kuumeni, wa mawadhi alwudhu'i minha, na sehemu za udhu, anzeni sehemu hizo, binti yake Zainab. Wa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, idha ntala ahdukum, atakavua viatu mmoja wenu, falyabda bil yumna, naanze na upande wa kume, wa idha nazana, akivua, falyabda bishimali, aanze na mguu wa kushoto, litakuna liyumna, iwe ule mguu wa kume, awaluhuma tanaal, ni wa kwanza kuvaa viatu, wa akhiruhuma nazu'u, sawa, na ni wa mwisho wake tanazu, kuvua vile viatu, au tunza, tunza kuvuliwa basi, mabini ule ni majhuli, wa ana Hafsata Allahu anha, ana Rasulullah sallallahu kana yajalu yaminahu, akijalia mkono wake wa kuume, lituamihi wa sharabihi wa thiabihi, kwa ajili ya kula kwake na kunywa kwake na kuvaa kwake nguo, wajalu yasarahu limasi wa dhalika, ni kwa kila kisichokuwa hayo. Wa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kal, idha labistum, pindi mkivaa, wa idha tawallatum, na pindi mkitawaza, fabida'u bima yaminikum, anzeni upande wenu wa kuumeni, anzeni upande wenu wa kuume. Ana Anas radhiyallahu anhu kala, utia Mina, ata Mina, mtume alikwenda Mina, sawa, faata lijamra, akenda pale Jamratul Akaba, faramaha, akaatilia Jamratul Akaba, thuma ata Muzdalifa, manzila, akenda kwenye kambi yake, thuma ata manzilahu, kesha akwenda sehemu yake ya kushukia au kambini kwake, bimina apo Mina, wanahara, akachinja, thuma kal, kesha akasema lilhalaki, kuambia wale wanywaji, halaki wanywaji, hudhi, kamata kichwa changu, waashara ila janibi ila aiman, akaelekeza upande wake wa kuume, thuma laisari, kesha wa kusoto, thuma jala yutihi nas, kesha akaingelia mtume anawapa zile nywele watu agaia, sawa. Wafiriwati lamara alijamra, zamani alipona Jamratul Akaba wa nahara, na akachinja, lamarama, zamani alipoatilia, alipotupa vijiwe pale Jamratul Akaba, wanahara, akachinja mnyama wake, nuskahu, mnyama wake wa ibada, wahalaka, na akanyoa, basi na wala alhalak, sawa, alimpa wile mwenye kunyoa, shitahul aimani, upande wake wa kuumeni,
fahalakuhu akamnyoa mtume. Thumma daa Aba Talha al-Ansari, kisha akamwita swahaba wake Aba Talha al-Ansari radhiallahu anhu, fa atwahu iyahu, akampa zile nywele mpaka wagaie watu huko nje. Thumma nawalahu, akampa ule ashiku al-aisar, upande wavuni wa kushoto fakala ihlik, nyoa fahalakahu, akamnyoa. Fa atwahu Aba Talha, kisha akampa zile nywele Aba Talha fakala iksimuhu baina nasi, kazigawanye kati ya watu kazigawanye kati ya watu. Sawa. Kitabu adabi tuami, kitabu cha adabu ya chakula. Kula, kula jamani, ni starehe kubwa. Kula ni starehe kubwa. Ili jambo nasikitika sana, maskini baadhi ya watu, baadhi ya miji hawaelewi kama kula ni starehe. Paka Mtume Muhammad sallallahu anasemaje, la swalata bihadrati tuami, hakuna swala mbele ya chakula. Hasa Mungu ajalie chambo cha mbele cha wenyewe watu wa zamani, nasema wali wa nazi kisha umepikwa na mchuzi wa pronzi, pronzi waliopikwa kwa mchuzi wa nazi, wali uliochukuliwa kutoka mnazi, wanaelewa, kisha mke na mume wamevaa nguo za waziwazi. Vitu hivi havipatikani kokote, havipatikani Iringa wala havipatikani Sumbawanga, vipatikana Tanga. Haya waposaji, njooni Tanga. Tanga yapo hayo mambo hayo. Hii Tanga ilikuwa na harufu zake, shekhe. Usisikie. Tanga asubuhi ina harufu yake maalumu, mchana ina harufu yake maalumu, jioni ina harufu yake maalumu, usiku ina harufu yake. Hiyo Tanga ya zamani, sio hii ya sasa hivi, kidogo imeharibika, lakini asili haishi kabisa. Haya ya wali wa nazi paka leo yapo, alhamdulillah, yanaendelea. Waposaji, njooni Tanga. Haya, twendeni. Kitabu adabi tuami, ndio? Hiki ni kitabu cha adabu za chakula. Sawa. Babul qismati, ndio? Huu ni mlango wa tasmia, wa kusoma bismillah fi awalihi walhamd, na kusoma alhamdulillah fi akhiri, mwisho wa chakula. Sawa. Ana amru bin Abi Salama radhiallahu anhu makala, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, samillaha, mtajeni Mwenyezi Mungu au mtaje Mungu, wakuli biaminika, ila mkono wako, mkono wako wa kuume, wakuli mima alika, kula kule kunako kuelekea, sio uko kule nyuma ya sahani. Huo ni uroho huo. Wana Aisha radhiallahu anha kala, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha akala ahadukum, atakapokula mmoja wenu, falyadhkur ismallahi taala, ataje jina la Mwenyezi Mungu, fa innasiya, akisahau, an yadhkura smallahi, kulitaja jina la Mungu taala, fi awalihi, mwanzo wa kule kula, falyakul bismillahi awalahu wa akhirahu, apo akikumbuka katikati ya kula asema bismillahi mwanzo wake na mwisho wake An Jabir radhiallahu anhu kala, samitu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakul, idha dakhala arrajulu baitahu, atakapoingia mtu nyumbani kwake, fadhakara Allah taala inda duhuli, akamtaja Mungu vile ni waingia. Sawa. Wa inda tuamihi, na wakati wa kula, kala shaitan, asema shaitani li ashabihi, kuambia swahaba zake. Shaitani kila alipo yeye ni mkubwa na jikundi la wadogodogo zake, umeelewa, awambia la mabita la kum wala asha, hapana kulala, hamna sehemu ya kulala nyi leo, wala hamna chakula cha usiku, maana mwenyewe kumbe amjua Mungu hivi, mmekwisha nyi. Mwanaelewa? Wa idha dala, na atakapoingia mtu, falam yadhkur ismallahi taala inda duhuli, wakati wa kuingia nyumbani kwake, kala shaytan adraktumul mabita, wanangu alhamdulillah mmepata sehemu ya kulala, tusubiri chakula. Wa idha lam yadhkur ismallahi taala inda tuamihi, kama hakumtaja Mungu zamani wa kula kwake, kala adraktumul mabita wal asha, mmepata sehemu ya kulala na mmepata chakula cha jioni. Kwa huyu mwehu asimtaja Mungu mwenyewe, kajawa na mpira bwa mapinduzi, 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 mapinduzi ya nini? Je, uhuru nao? Mnaelewa? Lakini ana Hudhaifa radhiallahu anhu kala, kuna tulikuwa idha hadharna ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tuama, tukihudhuria chakula. Sawa. Lam tadha aidina, hatuweki mikono yetu kwenye chakula, hata yabda rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mpaka aanze bwana mkubwa mtume. Fa Allahu yada, mtume anaweka mkono wake. Wa inna hadhanna mahu, na sisi tulihudhuria pamoja na mtume, maratan, mara moja. Fajaa tijaria, akaja mwanamke, kaanna hatadifa, kana ambaye anajisukuma sukuma hivi.
fadhabat akenda litalo adaha ile aeke mkono wake fitwan katika chakula atakaanze kushika chapati ile fa akhadha rasulullah mtume akamkamata swalla biadia mkono wake thumaja arabi akaja bedui mwingine sawa kaanna mayudfa mkana ambaye asukuma sukuma hivi ana haraka haraka hivi fa hadha biadihi akamkamata mtume fakala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna shaytan akashaytani yastahilu tuama anakishukia chakula au atakayakialalisha chakula ala yadhkura smullah intakopokuwa hakukutajwa jina la Mungu taala alai juu ya kile chakula shaytani apata uhalali akishukia kwa urepesi wa ina huja abihadhi amekuja pamoja na huyu mwanamke liastahila biha ili apate kuingia kati kwenye chakula faghadtu biadi hankamkamata mkono wake nyi muona kama mtume kamkamata yule mtoto mwanamke lakini mkono wa shetani uko pale pale ndo anapojitia fajabi hadha la arabi akaja pamoja na huyu bedui liastahila bihi ili apate kuingia kati kwenye chakula faghadtu biadihi nikamkamata mkono wake walladhi nafsi biadihi inna yadahu akika mkono wa shaytani fi yadaya uko katika mkono wangu mimi mtume ma yadaihi ma pamoja na mikono ya watu wawili hapa katikati na ibilisi yuko hapa katikati nkamwachia tumtoona kazi wali utakuwa kidogo sasa hivyo thumma dhakara smallahi taala kisha mtume akamtaja Mungu wa akala na watu wakala alhamdulillah eh twende anumaya بن مخشي صحابي رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس alikuwa mtu mwenye kukaa wa rajulun yaku na mtu mwingine anakula falam yusamila akutaji na la Mungu hata lam yabka min tuamihi mpaka aikubakia katika chakula chake illa luqmatan isipokuwa tonge moja tu ah falama rafaha ila fi alipoanza kula kupeleka mdomo kala bismillahi awalihi wa akhirihi فالله كان نبي ومتوم يكشيك صلى الله عليه وسلم ثم قال ما زال الشيطان ياكل ما هو حكواش الشيطان انكلا pamoja na huyu jamaa yenu falamma zakara smallahi istaqaa ma fi batnihi shaytani ametema chakula chote amekitapika kilichokuwa ndani ya tumbo lake baada huko kusema bismillah lakini muda wote alikuwa akila pamoja na ibilisi mmenelewa lakini kwa jitahidini jamani ambwa mtu yuko busy ana mawazo paka akumbuki bismillah kwenye kula kwake mtihani na tuwazoesheni watoto tukiwa wadogo sawa wa ana Aisha radhiallahu anha kalat kana rasulullah yakulu tuamahu akila chakula chake fi sittati min aswabihi katika watu sita na saba zake fajarabiu fakalahu akala sawa mini bilukumataini tonge mbili fakala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama innahu law samma lakafaakum law angelisoma bismillah lakafaakum ikichakula ingeliwatosha lakini hakikuwatosha vile ya kusoma bismillah kaja na kijikundi cha mashaitani nao wakajipiga chakula chenye nusu kilo siyo robo kilo ikawa mtihani pale wa nabi umama Allahu anhu anna nabi sallam kana idha waqa'a ma'idata ndio idha rafa ndio rafa akinyanyua sahani yake ya chakula au kihero chake kala anasema alhamdulillah sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu hamdan kathira kumshukuru kwingi twayiba kuliko kuzuri mubaraka kwenye kubarikiwa fihi ghaira makifiin wala mustaghani anhu si mwenye kujitosheleza wala si mwenye kujikwasia rabbana e bwana wetu eh an Muadh bin Anas sallallahu alaihi wasallam man akala tu'aman mwenye kusema chakula chakula fakala alhamdulillah alladhi at'amani hadha namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenilisha chakula hiki warzakanihi na akaniruzuku min ghairi hauli pasi na nguvu wala kuwa ndio pasi na nguvu tumeelewa ufira lahu ma takaddama atasemea wale utangulia min dhambihi miongoni mwa dhambi zake twende babu la ghibu tu'ama wastihbabi madihi huu ni mlango ambao mtume ilikuwa hatii ila chakula na kuna suniwa nini madihi kukisifu chakula sio kina chumvi je kikiwa na chumvi mwana useme baadhi ya wanaume tuko hivyo kazi yetu si ngukosoa chakula lakini kusifu midomo inakuwa mizito twajiramba tu sema leo mke wangu mashallah leo umepika bwana leo umeamua sasa kesho anayetoa raha yule atajitahidi zaidi
Ndio hiyo story ya bwana mmoja, bibi mmoja, kwa rafiki yetu bibi mmoja pale 16. Sasa mimi nashangaa mwanamke mumea akioa akasirika, aleta ugomvi pale nyumbani. Ah, hatakiwa ajirekebishe, ajiangalie, kwani mimi na kasoro yangu nini? Kama ilikuwa mpikia wali na nazi mbili, pika nazi tano. Kama ilikuwa tia wanja saa 9, tia wanja saa 6 sasa. Kama ilikuwa sio hapa, ili kila kitu akiboreshe kizidishe, uone pengine kuna sehemu mimi na mapungufu, lakini wakasirika. Sasa ukasirika maana yake nini? Maskini amekufa ile, Mungu amrehemu. Wako wapi watu wao tena? Ana Abi Huraira radhiallahu anhu qala ma'aba rasulullah ajakitia ila mtuma Mwenyezi Mungu swalla sallam tuama chakula chochote katu kabisa, inishtahahu akalahu akikitamani anakila, wa inkarahu tarakahu akikichukia anakiacha. Anjabir radhiallahu anhu ana nabii swalla sallam sala ahlahu aliwauliza ahli zake, aliwaomba yani aluduma kitoweo, nipeni kitoweo. Fakalu wakasema ma indana illa khallu, hakuna mbele zetu illa siki. Fada abi akaliagizia leteni leteni. Fajala yakul, akaingilia na kula siki wa yakul, ni mal udum al khallu, bora kitu wewe. Ah, ni siki, alhamdulillah, siki ni kama chachu tu kama vile malimao. Ni mal udum al khallu, bora kitu wewe ni siki, hata kama watu wako wamekula vibaya, wakiona mwenyewe wakisifu nao wanapata nguvu. Lakini Mungu alhamdulillah rabbil alamin, na ugali na limao, mimi tu ugali na limao tu, alhamdulillah rabbil alamin, ha inshallah maisha haya. Mimi ha faida yake nini kula uvishe? Babu makuluhu, mlango ambao atasema man hadhara at'am, mwenye kuhudhuria chakula, wa huwa swaim, na hala kwa mifunga, idha lam yuftir, itakapokuwa hataki kufungua. Ana Abi Hurairah radhiallahu anhu qala idha du'iya ahdukum, atakapoitwa mwitu akale chakula mmoja wenu, fali ujijibu, aitikie, wa ikana swaima, na akiwa ni mwenye kufunga, fali uswali, ndio maana fali uswali maki aache, wa ikana muftira, fali utuam, ale chakula. Sawa, naam, fali uswali maana yake kwamba aache chakula. Babu makuluhu man du'iya ila tuami fatabahu ghairuhu, kuna tabia mtu mwingine wala kualikwa, aona tu watu waenda na yeye aingia na jishati lake sio na jikanzu lake, ndio huyu tunayemzungumza. Ana Abi Mas'ud al-Badri radhiallahu anhu qala da'a rajulun nabii, mtu mmoja alimuita mtu salib tuami kwa ajili ya chakula, swanahu lahu, alichomtengenezea mtume chakula, khamisa khamsatan, sawa, alikuwa ni watu, wakiwa ni watu watano, wakiwa ni watu watano, fatabiahum rajulu, akawafuata watu watano wao, mtu mwingine akaongezeka, falama balagha albab, zama mtu amefika mlangoni, sawa, kalala hu nabii, yule mtu akamwambia mtume akamwambia yule mtu mwenye chakula chake, kalala hu nabii inna hadha tabi'an, akika huyu mwingine huyu katufuata tu, fa inshita antadha lahu, ukitaka kumruhusu aingie, kama utaki mwache, wa inshita raja, kama wataka mrudishe. Kala bal adhana lahu ya rasulullah, namruhusu mtume wa Mwenyezi Mungu, ni hiari yako wewe mwenyewe mwenye chakula chako, sio sisi tuingie naye tu. Bwana jamaa yetu kaja leo ule amboje naye, na umeambiwa wewe tu peke yako, simenelewa, lakini tusimame tu, inshallah Mwenyezi Mungu atuelewe, jalie tufahamu na tuzitumie kwa uwezo wake.